Vita mtaweza.
Aí tá isso, bora tu fique. Bora tu fique. Yeah!
Yeah.
Analia, the mambo ni ngapi?
Baba ni matatu. Tupeleke ama tu. Wewe! Daktari. Mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Bili tu. Mambo ni bili. Mambo ni ngapi? Mambo ni matatu. Angalia, nataka daktari akuje tumuone. Mama, tumeibiwa sana. Hata sisi tunataka daktari. Nataka daktari akuje. Daktari! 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 Daktari!
kisha uchumi ya Kenya. Thank you.
Wadau umeona ni mambo yalivyo kwenye ground. Mpaka usiku. Dada mpaka usiku. Polisi wamefika na wakaenda. Ano ase tu utumishi kwa wote.